nisingeweza kumfesi mimi kama mimi. Nimeamua kutumia social media kwa sababu ujumbe naufikisha kwa haraka na yeye pia unamfikia kwa haraka. So ndio maana nimeamua tu nitumie social media. Sitafuti kiki wala nini. This is a serious issue. Hii ni yani ni kitu cha ukweli. Kwa sababu Ben Paul mimi nimempenda tangu kitambo kabisa. Kabla hata sijakuwa Bitoke, nimempenda nani Ben Paul. Lakini sasa nisingeweza kuonana naye kwa sababu nilikuwa bado sijafikia level hii. Lakini kwa sasa hivi nipo level hii. Naweza kumtafuta na ninaweza nikampata kwa haraka kwa sababu level niliopo ni nzuri ambayo inaweza kunikutanisha na Ben Paul kwa haraka. Kwa kweli wewe ujumbe wa kuhusu mchumba na ameza naye unaniumiza. Kwa sababu mimi sasa hivi nipo kwenye harakati zangu za kumfikishia ujumbe. Na pia nimeona posti yake ambayo ameposti ambayo ameonyesha mtoto wake. Ile posti kiukweli iliniumiza sana. Kwa sababu mimi mwenyewe ndo nilikuwa nasubiria jibu. Na nilivyoposti ile picha siku ile nikaandika ujumbe wangu nikaelezea hisia zangu. Alinijibu. Akanijibu kwenye ile posti. Akaonyesha vilove love. Sasa mimi nikafurahia ngasema huyu mtu akumbe ananielewa. Sasa baadaye nakuja kuangalia kwenye akaunti yake nakuta ameposti yeye na mtoto wake. Kweli niliumia kinoma kuona ile picha, iliniumiza. Sasa mimi mwenyewe nilikuwa nasubiria jibu kutoka kwa Ben Paul. Ben Paul mimi nimetokea kumpenda kitambo hata sijakuwa hivi. So nilikuwa tu nasubiria nipate nafasi ili niweze kufikisha hisia zangu kwa haraka. Vingi vinanipitia kutoka kwake. Naongea hivi nalia kwa sababu naumia. Nampenda Ben Paul. Vingi vimenivutia kazi zake. Na pia nyimbo yake moja ambayo na ile nyimbo ya usikate tamaa, ile nyimbo yake ndio pia imenisukuma mimi mpaka hapa nilipofikia. So I like vitu vingi kutoka kwa Ben Paul. Mimi nachofikiria, Mungu anisaidie Ben Paul nikubalie. Mwazo kabisa nione mlale mtoto wake, kwa sababu mimi naweza kulea, naweza kupika, naweza kufanyaje kazi tena naweza kumfanyia. Kama na mtoto mimi naweza kukaa naye nikamlelea mtoto wake. Light kama angekuwa ameoa, anakaa na mke wake, ningemwachia tu familia yake. Lakini nilivyo swala la kuhusu kuwa na mtoto nilivyolisikia kikweli limeniumiza. Nikajua kwamba ana mke. Lakini hana mke, kumbe ana mtoto tu. Ile swala mimi ambayo naweza kulimanage nikamlea mtoto wake. Kikweli mimi hizo skendo za Ben Paul zihusiane na mimi. Mimi ninachokitaka kwa Ben Paul ni upendo basi ndicho naotaka. Lakini kuhusu skendo nini? Mimi hivyo vyote kwa kweli sijali kwa upendo wangu, sababu naona ni sehemu ya kazi yake. So mwache afanye anavyotaka. Ben Paul, popote ulipo najua unanisikiliza. Naongea kwa machungu yangu kutoka moyoni. Nakupenda sana Ben Paul. Nimekutafuta kitambo lakini kwa hii level. I wish unikubalie. Na nakumbuka ulikuja kachumbalisho Ben Paul nikakuona. Bahati mbaya sikupata chance ya kuonana na wewe. Nikaa nimeacha tu, lakini sasa hivi please naomba unielewe. Mimi nakupenda Ben Paul.